Jina langu naitwa Emmanuel Amos Luhamba, ni kaimu afisa maendeleo ya ardhi halmashauri ya mji wa Njombe. Katika siku ya leo kuelekea katika maadhimisho ya kitaifa ya usalama na afya mahali pa kazi 2026, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kwa kushirikiana na halmashauri ya mji wa Njombe, kwa pamoja tuko hapa tukiwa kwenye banda letu tukiwepo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Katika kuadhimisha wiki hii, sisi Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kwa kushirikiana na halmashauri ya mji wa Njombe tumeona ni vyema tuwasogelee wananchi kwa kuwahudumia katika kliniki ya ardhi. Huduma ambazo tunazitoa katika kliniki ya ardhi ni kutoa elimu inayohusu sekta ya ardhi, masuala ya mipango miji, upimaji, uthamini, umilikishaji pamoja na huduma zote zinazohusu ardhi ikiwemo mabaraza ya ardhi kwa ajili ya kutoa elimu ya utatuzi wa migogoro na utaratibu ambao unatumika katika kutatua migogoro ya ardhi. Lakini pia tunahudumia wananchi kwa kuwafanyia maandalizi ya hati miliki kwa maana nyaraka za umiliki katika maeneo ambayo yamepangwa pamoja na kupimwa. Tunao maeneo mengi ambayo yamepangwa katika mkoa wa Njombe, hususan katika halmashauri ya mji wa Njombe ambayo wananchi wake bado hawajamilikishwa. Kwa hiyo kupitia dawati hili tunahudumia wananchi kwa kuandalia nyaraka za umiliki ili kuifanya ardhi iwe salama na kupunguza uwezekano wa kuwepo migogoro ya ardhi ambayo sio ya lazima. Lakini pia tunahudumia wananchi kwa maana ya kukusanya maduhuli ya serikali kwa maana ya kodi ya pango la ardhi. Wananchi wengi wamekuwa wavivu, yawezekana kufika ofisini, lakini kupitia huduma hii ambayo tumekuja kwenye viwanja hivi kuna mkusanyiko wa wananchi wengi. Hivyo tunawahudumia wananchi kwa kuhamasisha katika kutoa ankara za kodi ya pango la ardhi ili waweze kulipia. Lakini pia tunaendelea kupokea changamoto za kisekta ya ardhi, migogoro, malalamiko mbalimbali ya wananchi ambao hawajahudumiwa. Wanafika hapa tunaweza kuwahudumia moja kwa moja na kuwapatia ufumbuzi. Na migogoro au changamoto ambazo hazina ufumbuzi tunazichukua na kuvipangia ratiba nzuri ya kuweza kutatua changamoto hizo. Tuombe tu kupitia maonyesho haya ya wiki ya usalama na afya mahali pa kazi, wananchi watumie fursa hii. Wafike katika banda la Wizara ya Ardhi na halmashauri ya mji wa Njombe waweze kuhudumiwa kwa ukaribu. Na wanapopata taarifa hizi ni muhimu sana kuwajulisha wengine ili waweze kuhudumiwa. Na msingi zaidi ni kuhakikisha ardhi iko salama. Changamoto za kiardhi ni nyingi kwa wananchi, ikiwemo migogoro ya ardhi ambao wakati mwingine wananchi wamekuwa wakijichukulia hata hatua mikononi kwa kugombana, wakati masuala haya yanaweza kushughulikiwa katika ngazi za kitaaluma au ngazi za kitaalamu, lakini pia katika mabaraza ya ardhi ambayo yapo kisheria kwa ajili ya kutatua. Watu waombe sana wananchi wafike banda la Wizara ya Ardhi pamoja na banda la halmashauri ya mji wa Njombe hapa kwenye viwanja. Wewe ukifika ulizia na utapatiwa huduma moja kwa moja. Karibuni sana. Ukiangalia mwitikio wa wananchi katika kufika katika banda letu hili, mwitikio ni mzuri na huduma hizi tumeanza kuzitoa leo, lakini mpaka sasa hivi tumehudumia watu zaidi ya 10 ambao wamefika. Wengine wapo ambao wamekuja kujifunza elimu ya masuala ya ardhi kama ambavyo nimeyaeleza, mipango miji, upimaji, uthamini na umilikishaji, na tumewapa elimu. Lakini wapo watu ambao wamekuja kuandaliwa hati kama tunavyoona, kuna mafaili hapa ambayo yameshafunguliwa kwa ajili ya umilikishaji, na wapo watu ambao wamekuja kuleta changamoto zao ambazo tumezipokea, na wengine tumewapa ushauri, wengine wamepewa ushauri. Kwa hiyo tuwaombe sana wananchi wa halmashauri ya mji wa Njombe, lakini pia hata wageni. Kama tunavyojua sheria zetu za ardhi hazizuii, ukiwa Mtanzania unaruhusiwa kumiliki ardhi. Inawezekana hauishi Njombe lakini unaishi Dodoma, Dar es Salaam, lakini kupitia maonyesho haya umefika katika viwanja hivi, fika uweze kupata huduma ya sekta ya ardhi kwa maana ya huduma zote ambazo tumezielezea kwa maana ya kliniki ya ardhi. Karibuni sana tuweze kuwahudumia.